Halo, habari ni za leo, karibuni tena kwenye channel yetu. Leo tunaongelea mambo ya nywele. Leo nitakufundisha jinsi gani ya kuexfoliate nywele yako ili kuondoa dead skin, ili kufanya nywele yako ikue, ing'ae hata kama imekosa rutuba. Yaani hii ni kwa watu wote, either wewe unanyonyesha, wewe ni mjamzito, kwa sababu wengi wakiwa katika hali ya kunyonyesha ama ujauzito nywele huwa zinakatika, lakini hii yote inasababishwa na nini? Tutaenda kuiongelea na kikubwa zaidi ujue jinsi gani ya kutunza nywele yako. Hii topic inairudia tena kwa mara nyingine kwamba mimi nilikuwa sina nywele na saizi mnaona nywele yangu kabisa hii hapa inakuwa. Kama mkifuatilia mwanzo kwenye video zangu mlikuwa mnaona nywele yangu ilivyokuwa na saizi unaona kabisa nywele yangu ni nzito, ina rangi nzuri, haikatiki, hivyo. Kwa hiyo, yote kwa yote utajua kila kitu humo humo. Haya, kwa wageni karibuni sana. Hapa uko sehemu sahihi, tunaongelea mambo mbalimbali, leo tutakuja na nywele, kesho tutakuja na urembo, kesho tutakuja na kitu hichi, kwa hiyo uko mahala sahihi. Usisahau kusubscribe, kubonyeza kengele na kushare kama ukiona inakufaa. Vile vile usisahau kulike na kwa mtu ambaye una shida binafsi labda ya kununua bidhaa, karibu WhatsApp utapata unachokihitaji. Kuna vingine vya kuoda na kuna vingine unapata muda huo huo. Haya, santeni, karibuni tuone jinsi gani utakavyo treat ngozi yako iwe nzuri na nywele yako ikue haraka. Haya. Cha kwanza tutakachokuwa nacho, tutakuwa na bakuli kama hili hapa. Alafu tutakuwa na nitatumia kitu cha kwanza ni ninapenda kutumia Jamaica Black Castor Oil. Unaona kabisa ni 100% natural hair treatment. Kwa hiyo haya ndio nitapenda kutumia, unaona na rangi yake kabisa ni nyeusi. Kwa hiyo hapa naweka kwanza, yana faida gani? Hii kama tunavyojua wengi ni mazuri sana kwa kufanya nywele kukua, kwa kufanya nywele kuondokana na kukatika, na vile vile katika somo letu la leo jinsi ya kuexfoliate ngozi ya kichwa chako. Hii ni nzuri sana kwa sababu inaenda inatoa kutokana na mchanganyiko nitakaochanganya hapa, inaenda ina deep kabisa, inaondoa ngozi iliyokufa, inazibua na vitundu vyote vya kichwani. Kwa hiyo mimi napenda sana hii na matokeo yake utayaona yani baada ya zoezi la kwanza tu matokeo utayaona vizuri sana. Haya. Nitakachofanya hapa naenda tutatumia hivi tutayapasha sababu ni ya treatment, nadhani unayaona. Natumia vijiko viwili. Mimi nimeweka vijiko viwili ila inategemea na ukubwa wa kichwa chako. Kama kichwa chako ni kikubwa sana unaongeza, yani unakuwa unaongeza vidadi vyote sawa. Kama hapa nimeweka vijiko viwili, wewe tukaweka vijiko vitatu, that is not a problem. Kwa hiyo hapa naenda kuyapasha kidogo ili tuendelee na zoezi nyingine. Haya mafuta utauliza yanapatikana wapi? Sijui kwa wewe ulipo, ila kwangu yanapatikana kama ukiyataka kama yalivyo. Haya. Tunaenda kuyapasha kidogo. Nenda kuyapasha kidogo kwenye microwave na rumi. Yasichemke sana ila yawe tu ya vuguvugu. Yaani yawe ya vuguvugu. Yasichemke, yani kusema kwamba paka yaunguze kichwa, hapana. Yanatakiwa tu yawe ya vuguvugu. Haya.
Haya, hapa nimeachemsha, yamekuwa mepesi. Hapa ngoja nirekebishe kidogo, nimeongeza kijiko kimoja, jumla zimekuwa vitatu kwa sababu nimeona hayatanitosha. Kwa hiyo hapa nimeachemsha na kama unavyoona ilikuwa ni mazito, size yamekuwa mepesi. Kwa hiyo kitu cha pili tutakachokuwa nacho tutakuwa na nini? Na baking soda. Baking soda ni hii hapa. Bicarbonate of soda, baking soda. Nadhani inakuwa na rangi tofauti tofauti kutokana na maeneo ya mlipo, ila soma imeandikwa bicarbonate of soda. Sasa hii bicarbonate of soda inasaidia nini? Hii baking soda ni kiungo cha asili ambacho kina nguvu ya kuyeyusha na kumeza oili, yani kumeyusha na kuabsorb hivi. Yani ya kunyonya oili yote iliyoko kwenye kichwa, yani mgando, product zote ambazo tunapaka kichwani, dawa za nywele, unajua zote zinakuwa zinabaki kichwani kwenye vitundu vya nywele. Kwa hiyo mchanganyiko huu utafanya kwamba inaenda inanyonya ile sumu yote ya kichwani za product tunazopaka kila siku, na vile vile inaacha kichwa chako, yani pores za kichwa chako, vitundu vya kichwa chako vinakuwa viko wazi. Kwa hiyo vinapokuwa wazi vinaipa ngozi ya kichwa chako vinaipa yani amani na iweze kuchipua nywele vizuri. Kwa hiyo jamani, hapa nazungumzia hata kwa wewe ambaye nywele yako haikui kama ya kwangu, nywele yako itakuwa na utashangaa kabisa. Haya, kwenye baking soda tutahitaji, nadhani hiki kijiko nimemaliza nacho kazi. Kwenye baking soda nitahitaji kijiko kimoja, hichi ni kidogo, kwa hiyo moja. Vijiko vidogo viwili, na maana ni kijiko kikubwa kimoja ndio naweka humo. Kitu cha kinachofuata nitahitaji cinnamon. Kwa Kiswahili ni mdalasini, wa unga. Hapa mdalasini wa unga. Kwa nini tunatumia huu mdalasini wa unga kwenye hii mchanganyiko wetu? Mdalasini, nadhani kama ulikuwa ujui, mdalasini ina antiviral ambayo inaenda kufanya, na antifungus ambayo inaenda kufanya nywele yako kuprotektiwa na mba kukatika, na vile vile inafanya nywele yako inakuwa ina shine na kufanya kichwa chako kiwe chepesi. Ina maana yani inapoenda kwenye huu mchanganyiko mzima na kuongelea, kichwa chako kitakuwa chepesi, nywele yako itakuwa, hata kama yani hakuna nywele isiyokuwa, ila ni vile tunashindwa jinsi gani ya kutumia vitu sahihi ili nywele zikue. Mimi mwenyewe ni muhanga na nashuhudia kweli, tangu nianze kutumia vitu hivi hapa nywele yangu imeshakuwa na mabadiliko sana. Kwa hiyo mdalasini una antibakteria pia, hivyo utaenda kukupa ulinzi, utafungua ngozi na kukupa matokeo ya kuzalisha nywele kwa wingi na kuzijaza. Kwa hiyo hapa kwenye mdalasini tutatumia, nimekijaza, naona ni kijiko kimoja kikubwa, namaanisha vidogo vidogo viwili. Haya, tutachanganya. Kumbuka mafuta yetu yana uvuguvugu, tutaenda na changanya haraka haraka kwenye hii process yote. Kwa wewe ambao umeachemsha kwa microwave, utachemsha mafuta yako kwa dakika moja. Kwa wewe ambao wa jikoni, sijajua kama jiko lako itakuwa, ila yani kipimo ni kwamba yasichemke sana, unaona, yawe tu ya vuguvugu. Unaona mchanganyiko wetu ndio huwa hapa. Haya,
kitu cha Nomba niongeze baking soda. Kama niliweka umo kijiko kimoja cha baking soda naongeza. Sababu nahisi kama vile imekuwa nyepesi sana. Kwa hiyo let's say tumeweka vijiko vya baking soda viwili. Mchanganyiko wetu ndio huu hapa. Haya, matumizi tunafanyaje basi? Tunatakiwa hapa, tunachofanya usioshe nywele. Kama nywele yako ni chafu, usioshe. Pasua mistari, paka kwenye ngozi. Ni kwenye ngozi tu, paka kwenye ngozi, kwenye ngozi. Ukimaliza kwenye ngozi ya kichwa chote, una masaji vizuri, unamaliza unafunga na mfuko. Haya. Kama mnakumbuka, mlioanza kunifuatilia mwanzo, kunaanza process ya nywele, nadhani mnakumbuka nywele yangu ilikuwa yani haitamaniki. Naendelea, unaona nywele ilikuwa ni ndefu, ni nzito, imejaa kote. Kuanzia mbele imeota vizuri, nywele yangu inakuwa vizuri, unaona? Na vile vile kiukweli haikatiki, haikatiki kabisa. Na chana na kitana hapa na imeota hapa ilipo. Utauliza nywele hii mchanganyiko unapaka kwa nywele yenye dawa ama haina dawa. Hizi zote ninazofundisha hapa ni kwa nywele zozote ya dawa ama sio ya dawa. Kwa hiyo zote zinapaka. Mimi naweka dawa na vile vile nywele yangu inaendelea kukua, na wakati zamani ilikuwa nimeshindikana kila kitu. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe ambaye mwenye nywele ya asili ambao haina dawa unaweza tukaweka. Sasa imagine hapa nywele yangu imeota lakini haikatiki, unaona? Utasema nimechana sana. Labda si unaona nywele kama inaokatika, hata uchaneje utaona kabisa kwamba vinadondoka vitu, unaona? Hakuna. Sasa utakachofanya hapa, unaona nywele imeshakuwa ni ndefu mpaka kwa mara ya kwanza mume wangu ananiambia kwamba aisee, kwa mara ya kwanza naona nywele yako imekua. Kwa hiyo ni kweli kweli hakuna mtu mwenye nywele ya kuduma. Haya, ukifuata process hizi hapa na vitu ambavyo, na kama ukihitaji labda unajua shampoo, conditioner vyote ninavyo ambavyo pia natumia na natengeza kwa vitu asili kama hivi ninavyowaonyesha. Na vile vile unajua mtu unakuta nywele haikui kutokana na long product unaotumia, either shampoo ama unatumia nini, conditioner ama treatment ambayo haifai kwenye nywele yako. Kwa hiyo kiukweli kama mimi zangu zimekuwa na zako pia zitakuwa. Kwa hiyo cha kufanya hapa, utapasua mistari. Unaanza kwanza unapaka, unapasua mistari, unapaka mchanganyiko wetu mpaka unaisha. Usipake juu kwa sababu tunahitaji exfoliate kwenye kichwa, tunapaka chini tu. Haya, unakuwa unapasua mistari kama hivyo, unapaka mafuta, yani paka mchanganyiko wako. Hakikisha una, kwa sababu nywele ni kavu, hatujaanza kuziosha, tumeanza tu kuzipaka. Kwa hiyo unahakikisha ya kwamba umepasua mistari, umeweka ya kutosha. Ndio maana nikasema kwamba inategemea na kichwa chako. Weka yani unahakikisha umetoteka, yani umeweka yani imeenea na iwe ni ndani ya ngozi tu, kwenye ngozi tu. Kwa hiyo hakikisha unaweka kabisa nyingi, unachana mistari, unaweka na iende pote kabisa, nyuma mbele kote. Ukimaliza ndio unaanza sasa kumasaji, si ndio? Haya.
ukimaliza kupaka kwenye ngozi unaanza ku unahakikisha umefanya kabisa massage kwa kuzungusha mikono yako, unavyoenda unazungusha vidole vyako ya. Kuhakikisha inaingia inafanya kazi. Haya, ukimaliza unaweza kuvaa kofia yako ile ya nailoni. Ama hauna kofia ya nailoni, kwa hiyo wa kawaida unaweza, si mbaya ukachukua mfuko kadhaa. Ina maana kwa mazingira yoyote, sio ukasema tu oh, mimi sina hichi sina kile. Mazingira yoyote, mfuko wa nailoni unaweza ukavaa. Kisha umebana vizuri. Ili sasa, kwa sababu tayari kichwa kimesha, ngozi imeshachemka, kwa hiyo ili ipate steam da ingie vizuri inaifanye kazi. Sasa tunakuja kwenye kitu cha nne. Wakati huu umefunga hapa, kitu cha nne ambacho hatujakichanganya hapa na tutakuja kukitumia mwishoni ni apple cider vinegar. Apple cider vinegar ni hii hapa, au kama una ile ambayo ina mother inside, ndio ninachoongelea. Usitumie American Garden, utakata nywele yako. Hii hapa natumia. Hii hapa unaitumia, inasaidia nini basi? Hii apple cider vinegar inasaidia sana kubalansi pH ya nywele yako pamoja na scalp. Yaani ngozi ya kichwa chako ina balansi pH level yake. Vile vile inasaidia sana kukukinga usipate mba na kuimarisha nywele yako. Vile vile kuwashwa, unajua kuna mwingine hana mba ila anawashwa. Kuwashwa inakinga kuwashwa. Na vile vile inaipa nywele yako uzito. Yaani nywele yako inakuwa nzito na inang'aa. Yaani hata ukishaikausha tu ukachana nywele ukapaka mafuta yako inang'aa vizuri sana. Kwa hiyo hii hapa tutaitumia mwishoni. Hapa tukishamaliza utakaa nayo kwa muda wa dakika 30 ama dakika 40. Ukishamaliza unaenda kuosha. Osha na shampoo. Sasa sijajua wewe unatumia shampoo gani, ndio hapo niliposema kwamba the long product unayotumia ndio inayoenda inadumaza nywele yako au inafanya nywele yako ikue. Kwa hiyo ni inatokeana na wewe unatumia product gani. Mimi napenda kushare kila kitu ambacho naweza natumia mimi mwenyewe, kwa sababu kwa mlio nifuatilia pia nilikuwa sina
nywele na nilikuwa nimeshakata tamaa na nywele. Okay, sasa utakapoenda kuosha utaenda kuosha na shampoo. Sijui shampoo ya choice yako ambayo unajua kabisa kwamba inakusaidia na ni shampoo nzuri. Ila kwangu mimi ninatumia shampoo ya Kesi, shampoo ambayo natengeneza mwenyewe. Shampoo hii ni kwa nywele aina zote. Nywele aina zote namaanisha hata kwa wale ambao wanafuga rasta, dread, sister dread, mnajua wenyewe. Kwa wale ambao wana nywele za asili, nywele natural ambayo haina dawa, hii shampoo ni nzuri sana. Na kwa nywele ya dawa hii shampoo ni nzuri sana. Kwa sababu gani ni nzuri? Nimefanya yani nimehakikisha kwamba haina vitu ambavyo huwa vinakuwa ni sumu kwa nywele, haina sulfates, haina parabens, haina mineral oil, haina yani ni in short nimeweka vitu kwa ulinzi wa nywele zote. Kwa hiyo ni sulfate free. Kwa hiyo na inafaa kwa nywele ya aina yote, nywele ya chemical na nywele ya asili. Nywele ya chemical ni ambayo sisi tunaweka dawa, sawa? Kwa hiyo ukitaka shampoo unapata kwangu, vile vile conditioner pia ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio maana inaenda inakuwa vizuri sana kwenye nywele. Conditioner pia ninayo, kuna shampoo na vile vile kuna conditioner na kuna mafuta ya nywele ya Kesi na Milak Kesi. Kwa hiyo vyote ukivitaka, ukiniuliza hair Milak nimetengeza na nini? Nimetengeza na kwanza hii shampoo nimetengeza na vitu vingi sana ikiwemo nimetumia matawi ya black castor oil, nimetumia humo kwenye shampoo kuhakikisha ya kwamba nywele yako inakuwa na ulinzi kote kote, kuanzia kwenye mafuta mpaka kwenye shampoo. Nikatumia castor seeds, nikatumia cloves seeds na flower pia. Cloves nadhani mnaelewa ni naisawa nini pepe nimesahau. Nitaiandika hapo kwa Kiswahili nikikumbuka. Aya, kwa hiyo nywele yako itakuwa na ulinzi kuanzia kwenye steaming mpaka kwenye nywele yako kwenye mafuta. Vile vile na mafuta pia, mafuta yangu pia ni mchanganyiko wa vitu vya asili kama hivi, kuna black castor oil humo ndani, kuna vitu vingi mpaka nianze kusoma. Niko wapi kopo la mafuta? Mpaka nianze kusoma, ngoja nilete. Mafuta naotumia ni mafuta haya hapa, Kesi. Yote pia nimetengeneza mwenyewe, ni mafuta mazuri sana ya na high protein ya yani yamebezi kwenye mizizi. Yani nimetoa vitu vingi sana kwenye mizizi. Kuna lavender, kuna lemongrass, wengi wanachanganyikiwa wanasema, "Bwana umeweka limao, sio limao, mchaichai." Mchaichai unakuza nywele vizuri. Kuna moringa, kuna vitu vingi, kuna peppermint, kuna aloe vera shina lake, kuna shea butter, kuna sweet almond oil, kuna sunflower oil, kuna soya beans oil, kuna castor oil, ndio hii black castor oil na pia iko humo. Kuna neem mwarobaini upo humo. Kuna vile vile kuna curly leaves kuna olive oil, kuna ginger, kuna garlic, vyote vipo humo. Nywele yako isipokuwa, ndugu yangu, itakuwa na matatizo tu kama ya kwangu ilikuwa, ya kwako vipi? Kwa hiyo vyote hivyo ukivitaka utavipata, vinapatikana. Na vile vile ukisema unataka utaipata pia kama ilivyo, ila kama unasema unataka hii peke yake, labda ni kwa ajili ya steaming, ila kama ukikuondoa usumbufu, ipo kwenye mafuta na vile vile ipo kwenye shampuni yumo. Kwa hiyo kama utahitaji tu mafuta na shampoo na conditioner, yote haina haja
ya kuchukua hii. Ila kama utahitaji kwa ajili ya steaming itakuwepo pia, sawa? Haya, vitu vyote vinakuwepo hapa. Kwa hiyo mimi nitaenda kuosha. Jinsi gani ya kuosha? Utaosha na shampoo yako, mimi nitaosha na kesi shampoo. Baada ya kuosha na shampoo, unachukua sasa apple cider vinegar, unaweka umeshamaliza kuosha na shampoo, si ndio? Unamwagia, nadhani itakuwa ni robo kikombe. Utamwagia kwenye nywele yako, utaimassage vizuri. Ukishamaliza kuimassage vizuri kabisa, utachukua hata dakika 15 utaimassage vizuri. Baada ya kuimassage vizuri, ndio unachukua sasa nani conditioner yako, unaweka kwenye nywele, unasuuza sasa ile nywele yako na maji ya kawaida. Sijui umenielewa jinsi gani ya kufanya. Baada ya hapo kukausha nywele yako, unaweza kukausha naturally, unaweza kukausha na dryer. Ni wewe sasa unamaliza. Kama una kesi, kwa wale watumia product yako, unaweza mka comment hapo chini mkaniambia inawasaidia vipi, si ndio? Sijawahi kupata matokeo mabaya kwenye hii product, kwa kweli ni nzuri kwa kila mtu na ina base mpaka kwa watoto. Mimi mtoto wangu alikuwa na kipilipili, lakini saizi ana nywele nzito tazani uweze jua. Kwa hiyo ni nzuri yani product hizi za nywele ni nzuri kwa lika zote, kwa watoto pamoja na watu wazima. Aya, utapaka mafuta yako. Zoezi hili utaniuliza utafanya mara ngapi? Fanya mara mbili kwa mwezi ama mara moja kwa mwezi. Ndio inasaidia vizuri kukuza nywele yako. Haya, asanteni. Namba za simu nitaacha pale. Una swali, una maoni, kuna kitu hujaelewa, comment hapo kwenye comment section nitakujibu, ama kuna mtu atakujibu ambaye ameelewa vizuri. Namba ya simu please inatumika kwa WhatsApp tu. Kuna namba mbili ambazo nimekutaziandika hapo, zinatumika kwa WhatsApp tu. Na unapokuja kule, please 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 usije kuniuliza maswali ya kuhusu nilichokifundisha hapa. Nilichokifundisha hapa kinaeleweka, na maswali yake yaulizwe hapa, ili kwa sababu video ziko nyingi, unanipa wakati mgumu kuanza kurudi tena nilichofundisha ni kuangalizie. Ila ni vilaisi sana ukikomenti hapo chini, najua unaongelea nini na kujibu pale pale. Niko very active. Ukiona swali lako sijakujibu, ujue limejirudia zaidi ya mara 5, kwa kuna watu ambao wameshalijibu pale au nimeshalijibu. Ila niko very active kote kote. Kwenye upande wa WhatsApp, ukinifuata WhatsApp, ujua unahitaji bidhaa ama una shida ambayo huwezi kuexplain hapa. Unajua sio kila kitu tunafundisha hapa, una shida binafsi, hapo unaweza kunifuata. Kwa hiyo namba natoa kwa ajili ya product. Unahitaji product kutoka kwangu, ila sio kuniuliza maswali ya kuhusiana na somo. Dada, niliona umefundisha dawa kupunguza tumbo, niweke ninyo mara ngapi kwa wiki? Nashindwa kujua ni dawa ipi, na kati nimeshafundisha nyingi. Ndio maana wengi wenu siwajibu. Kiukweli nashindwa nikujibu nini, kwa sababu ni usumbufu. Comment pale, utajibiwa haraka sana. Unahitaji product yoyote? Apple cider vinegar ipo, shampoo ipo, ipo, kila kitu kipo. Sawa? Kuna vitu ambavyo vinapatikana huko mliko, kama hii hapo unaweza kuipata kwenye duka la vyakula, unaipata vizuri. Mdalasini ambao kwa Kiingereza unaitwa cinnamon, unapata kwenye duka la vyakula nadhani. Unaipata au unaweza kununua ule wa mti unausaga mwenyewe, inapatikana. Kwa hiyo asanteni na karibuni tena.